the house. Madina wena we chief bunge wa ndewa. Elisha ochie obiamo akubwa. Ujumbe wa game. Kule kwenye kul. Yakalia moti wale. Wanda wewe ujumbe akasifuna akiokai mabilambo. Paul Agur, Juni Marongo. Maki Azirobi, Mbunge wa Kule West, asanteni. Dr. James Nikal, Mbunge Maseme, Zuba Mosu. Mwalimu Ali Kombe, Mbunge Magarini. The Harlequin of Pierron, member of Parliament, the Burundi game. Tom Legge, MP, I think. And the chief, Kenya. Johnson Mania Naika, Mumias West, Kakamega County. Joshua Oron, MP Kisumu Central. John Makali, Mbunge wa Kandui, Bungoma County. Ivo Bara, Kabonde Katipon Constituency. Sam Makami, Mbunge wa Lego. Mandela. Nando Doke Wange, Jare Dokeno, MP Manyando, Evo Kamani. Now, Ojanda Gideon, MP wa Bondo. Mwalimu Lero, kila bedroom. Jalango. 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 And I'm